ndio sisi wananchi tusiumie. Kwingineko mtazamaji, mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 15 katika kijiji cha Birini Mamleka, Kaloleni, kaunti ya Kilifi, anatishia kujitoa uhai kwa kushindwa kujiunga na kidato cha kwanza licha ya kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE. Josephine Faida Katana amewaambia wanahabari kuwa anahisi vibaya kwa kukosa kujiunga na shule ya sekondari kwa sababu ya ukosefu wa karo. Mwanafunzi huyo alikuwa wa pili kwenye shule yake ya msingi ya Birini Mamleka akiwa na alama 358. Maliza KCB last year, nilipata marks 358. Tangu watu waliporipoti shule, mimi sijaripoti shule kwa sababu ni ya fee, hakuna fee. Nimejaribu kote kote lakini bado sijafanikiwa bado. Nilijaza zile forms zote za Wings to Fly, Imarika Sako na ile ya Kaloleni Wadi, ile ya MCA, yote sikubahatika. Na sasa hii sina uwezo kabisa. Maana kama ingekuwa kama vile mwanzo, mtoto wangu angekuwa ameenda kitambo sana skuli. Sasa mbakia yeye tu. Mara nalia, sema mimi naona baba tahiri nijimalize kabisa, manake naona mimi sitasoma. Namwambia mama sifanye hivyo, tahiri nijiue mimi babako kuliko kujiua wewe, manake mimi kidogo nime miaka mingi, wewe bado mchanga, utakijimaliza utakuwa umepoteza mambo mengi. Sasa saa zote basi mtu wako kumbembeleza. Naomba viongozi MCAs, MPs, endapo watasaidia, wataingilia kati hili swala, basi eneo hili ama katika elimu ya hawa watoto wataweza kusaidika, kwa sababu viongozi wetu wametuacha. Viongozi wetu wametuacha, na hata tukaenda kule ofisi zao, yale majibu tunapata, mimi binafsi nilikuwa mmoja wao kuingia zile ofisi, yale majibu tunayapata hayaturidhishi.